Nasema BBI. Sasa wa? BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Uko tayari? Uko tayari? Yes. Alafu uko tayari nione kwa mkono. Tuko wote sasa tunapokea. Anataka unasema BBI. Sasa wa? BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Uko tayari? Uko tayari? Yes. Alafu uko tayari nione kwa mkono. Tuko wote sasa tunapokea. Anataka unasema BBI. Sasa wa? BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Uko tayari? Uko tayari? Yes. Alafu uko tayari nione kwa mkono. Tuko wote sasa tunapokea. Anataka